We have been to so many places. We have advertised land. You've never mentioned your mother. Mm. Today you have mentioned your mother. Right. And for that reason, I will give her a plot here. Blembe, blembe, blembe. Sasa mimi sijua hivyo ni gani, lakini najua ni ya kumshukuru Mungu. Venye imetoka, I go search for it. Sasa maze, ukiwa diaspora, umepewa plot hapa. Itasoma Damaris Murithi. Yes. Wow. Mimi naitwa Jeremy Damaris, and of course wanasemanga test of time haidanganyi. Eh? Na challenges zenye zinakujanga na time ndio tunajua zina last namna gani. I know Kenya kumekuwa na mvua mingi sana, and I read an article that was saying that if there are people who have been affected ni watu wa real estate. You know the reason why? Because wengi wenu waliuzua mashamba mahali saizi wakati wa mvua ilikuja, maji yalijaa kila pahali. Now, I want you to tell me, wale watu nimetangaza ploti zao mahali popote, uende kwa shamba zao niambia ama kuna mahali kuna maji ilikuwa imekwama kwa hizo land zao. And that is why I'm very proud, because I do my due diligence. Saizi niko Mwalimu Farm, Royal East. I know kulikuwa kuna barabara huko juu kabisa, kuna mahali watu waliku, mtu walikuwa amechimba dam, maji yanafungika huko. And of course, some people who are coming closer there wanasema, ah, huko Royal East. Let me tell you, Royal East venye iko, hizi land za hapa inaenda hivi. Kuna mto pande ile na kuna mto pande ile. Huku huwezi pata maji imesimama hapa. Na kama imesimama, it's just for a minute. Well, the good thing about Royal East is that is the black cotton. Na black cotton, the good thing about black cotton, jiwe iko 2 feet. So, hata maji ikikaa itaenda tu in a short while. Another thing, when you are building your house, wale wajenzi wamekuja kusema, kama unataka nyumba ya kwenda juu sana, inakaliaga jiwe. Na jiwe hapa iko karibu. So, ukienda kule kwetu Kiabu, dali kwa Lady Soelama Murang'a, utakuta utachimba, uchimbe, uchimbe, ukufikii jiwe. And by the way, sasa mvua kama hiyo ikinyesha, nyumba yako inayuka, inaanguka. But when ukisikia nyumba zimejengwa Nairobi, niambie ni gani imebomoka. Because most of this land, kutoka Githurai kwenda huko Juja, kupenda mpaka Nairobi, kwenda mpaka huko Rongai, ni cotton soil. So mtu asiwahi kudanganya kwa biati, anataka red soil. Red soil is video mchaga. Well, I'm here because when I was in the US, I was with the CEO of Amara Realty. And she decided to sell plot of 50 by 100 because of public demand. And I thank God because I went to two churches. I went to Reverend James Church uko ACK Milton, and then I went to Bishop Esther Church pale upande wa Trinity. Nikaambia kuhusu hii plot ya 50 by 100. Now I've come to the ground. Nimeona the shamba. It's actually next to our biggest 2 projects. Zenye tuliuza miaka mbili imepita. Tulikuwa na Victory Phase 3 na tuko na Victory Phase 2 iko kule na pia Phase 1. Na sasa hii ni phase. Hii ilikuwa Phase 4 ama ilikuwa Phase gapi? This is Phase 4. And I'm right here. Na ndio ilisemekana it's 50 by 100. Just because publicly watu wamesema mimi siwezi kununua ya 2 million. So nifanyie kitu nipate ka 50 by 100. Now because I have the Amara team here. Niko na Zai. Zai, when you go to Amara office, utakuta yeye ni kama yeye CEO hapo, ndio anakuambiaga karibu sana. She's right here, anaitwa Zai. Zai, how are you? So salimia watu wetu hapa. Hello everybody, it's always a joy to be back and to see you again with great news and fantastic offers. Kabisa. Yes. Na ukianza kuuza mashamba ukiwa mdogo hivyo, by the time you hit my age utakuwa billionaire. I'll be telling them, now this estate over here, you see, we started back in the day. That's objective. Kabisa. Yes. Asante sana. Thank you. Well, we have Kevin here. Kevin, najua mnampataga sana most of the time. Jishikia mikrofoni. Yes. Yeah. Wasalimie. Habari zenu, mzuri sana kukutana na nyinyi tena. Welcome to this beautiful project, a new project, Victory Gardens Phase 4. And this time we're doing things differently. 50 by 100, so you do not miss out. Exactly. Asante sana, tuko na Nancy. Murega inyoze. Welcome to Amara Realty. Haha, tukete nigetha. Mudore oratiga gona thutha. We have the saying, we are all moving. Right. Oria wa theorati gagona thutha taisi ndwe na kanya. Asante. Yodo, no hote kukura 50 by 100. Kabisa. Welcome. Thank you very much, tuko na Ben. Hi everyone. Karibuni sana. Thank you to everyone who has been supporting Amara Realty. Sahi tumewapatia kitu ingine mpya. These are 50 by 100 plots. Kwa wale nimekuwa nikiongea na wao, anasema, oh, situtafutika kitu kazuri.
now we are back kabisa. Tupigie tuchukue hii plot. Thank you, asante. Tuko na Mr. Green. Hello, hello, mimi naitwa Kelvin Gothera, but mnanijua Mr. Clean. Na napendanga sana kuja kwa mitandao yenu kueleza mambo mazuri. You know, the only way you can secure your future and the best way to secure your future is investing right now and investing in land. Sababu land always appreciates. So kama sisi tulianza kuuza 100 by 100 ikiwa under 9, ikiwa 950 na sasa iko 2 million na sasa tunauza 50 by 100 in almost the same price, ask yourself in the next 2 years itakuwa na pesa ngapi? Hey, usiache nyuma kabisa. Thank you very much. Now we have the CEO of Amara Realty, mwenye tulikuwa naye hapa upande wa, you can just come over here, CEO. Tulikuwa naye upande wa USA na tukapita na tukaongea kuhusu hii land ya Victory Garden phase 4. Mm-hmm. And well, mm-hmm, people knows you ukiuza 100 by 100. That's true. Na hapa Ruiru East, mm-hmm, najua ni kama wewe sasa umekuwa mwenye Ruiru East. How many projects so far? We are doing like, I think, 17 projects. Yes. Already sold out. I've even lost count. Awesome. Sasa is only sold out, customer happy, they have customers their titles. Customers happy, mm-hmm, people have their titles, mm-hmm, and this is from 2021. Wow. You remember the first plot we sold is just here, walking distance, like 300 meters. Right. That was Victory Gardens Phase 1, mm-hmm, and we sold the first plot in May of 2021. Mm-hmm. Yes. Wow, that's awesome. Now, tuko hapa, unajua 50 by 100. Mm-hmm. What's the drive? Why? The drive is because of demand. Mm. Demand in the sense that people have been saying you sell large, mm-hmm, and some of us, this isn't wakulima wadogo. Mm. Why don't you get us something? Because we really want to invest, number one, mm-hmm, with Amara Realty. Right. Number two, we want something in Royal, mm-hmm, East. What, mm-hmm, can you do for us? Mm. So this is something that has constantly been coming and coming. Mm-hmm. And we decided, and actually this was triggered, mm-hmm, by the fact that the Greater Eastern Bypass is going to be built, mm-hmm, by next year. Right. So the moment we heard that, we were like, let's open it up, mm-hmm, for more people to own, mm, a part of Royal East. Okay. So that's a reason why we've decided this exclusive project, mm, is 50 by 100. Wow. If you still want 100 by 100, mm-hmm, you still get, mm, kwa plot bili. Yeah, itashikanishwa. Now, unajua sasa when we say 50 by 100, at least kila mtu anasema, oh yes, ni watu tu wa US walikuwa na uzuri. But I know kuna watu millionaires ambao wako Saudi Arabia. We have millionaires even in Qatar and South Africa. Actually, my second project, I had a customer from Saudi Arabia. Right. She bought 100 by 100, mm-hmm, at 1.3. Right. So, wako. Najua muko. So, wako. What we are saying is we want, yeah, to bring everybody on board. Kama unataka three plots, it, yes, is possible to have, because this is a brand new project, mm-hmm, and that is why we have the surveyor on site. Yeah. So, I mean, it's a good thing. Mm-hmm. Now, a question. Hii ni barabara ama ni yenu hii? This is a public road. Okay. This is a public road, mm-hmm, and we also have another public road here. Okay. So this project, mm-hmm, is served by two roads. Okay. This one, mm-hmm, which is the main one, right, goes down, mm-hmm, all the way to Victory Gardens Phase 2, right, and Phase 3. Mm. This other one, mm-hmm, goes to Victory Phase 1. Okay. Yes. Wow. And phase 4. Mm. Yes. So just some people asking themselves, eh? Mm. Is it a place that is ready to build? I mean, nitanunua na nijenge. If you look around, this is somebody who's built, mm, right? Yes. Si ni kweli? Wapo. Huyu ni mtu amejenga hapa. Right. Na ni nyumba nzuri. Yule ni mtu amejenga. Kuna mwingine amejenga. I mean, it is a place you can build. Right. Right? Mm. And we always say, mm-hmm, the people who come in first are the people who set up, mm, the pace. Right. When we came here, you could only see very scattered homes. Mm. Right now, people are actually moving. Right. We have an organization that is coming together, okay, for the people who are here. Mm. And you can tell, tuko wengi. Wow. Now, watu wako serious. People want to build. Mm. There are people who have built. In fact, if you go to the upper part, right, huko watu wameseto kabisa. Mm. Yes. So, somebody anasema, sinunue Yesu na mkuje. Mkuje, mm, kigieni kwa shaba yenu ni waongoze. Aja, munago kwa shaba yenu. Mm. So, somebody is asking, mm, na mimi nikinunua iproti, nisema si, itajega, nitachimba maji, niuzie hii community kwa zinakuja. Actually, there's somebody who is already saying that. Mm-hmm. So, we have people who have seen that vision. Okay. That they want to go with us. Mm-hmm.
get something in a project, right, not for the purposes that because they want to build, but because they want to be in that business that you've talked about. Right. So many people are actually looking into that possibility. Wow. Yeah. I mean, because this is a growing place. Now, tunasema iko Kiambu County. Yeah. From here to Nairobi is about 50 minutes. Yeah. Ama ni kama dakika ngapi? Max, you do 50. Kwenda CBD. Yeah. Kutoka hapa, kutoka Kiambu nikikuja hapa na kujanga na dakika 35 to 45 minutes depending na traffic yenye ipo. Na niliona walifanya kama hii barabara ya bypass hapa. Imekuwa kama expanded already. Yeah. Yeah. Sasa watu wanapita njia mbili. Na kuna city inajengwa hapo na Kenyatta. Northland City. In fact, now when you talk about Northland City, it's actually a game changer for this place. Right. Because once it is built, because if you go down where Mwalimu Farm starts, yes, across the river is Northland City, the commercial part of it. So that effect will spill over to this side. Sasa watu wanakuwa wakisema leo ni sasa tuende North City, wanavuka miguu. Ndio hiyo. Watavuka. Wow. I mean, so take the advantage, and of course now let's talk about the Greater Eastern Bypass. Unaiongelea sana. Yes. Well, the other time I was pale upande wa Kilimambogo, nilikuwa nasikia CS wa barabara anasema hii barabara inatoka Kilimambogo iende mpaka Mombasa Road. Sasa hapa kwako inapitia wapi? Inapitia if you're standing here, do you see where that structure is? Yes. Okay? Yes. You can see the trees that are beneath there. Right. So inapitia hapo. From here to there is about 2.5 kilometers. 2.5 kilometers. Yes. I mean, it's a good deal. Yeah. I mean, I'll say this. It's only how much, by the way? Mumesema price ya hapa? 895 cash. If you pay cash. 895 if you pay cash. And that you have 1 month to pay. You know, you have a whole month to pay the 895. Right. If you're paying in installments, you have 6 months at most. Normally, we give 3 months for the 50 by 100. But for this one, we are stretching to 6 months to accommodate the people who feel that 3 months may be a stretch for them. But you have to give a deposit of 350 to show that you're really serious Kabisa. With getting a plot here. I mean, Mavi. Sababu na wewe pia niliona ulianza kutengeneza pesa huko diaspora mami, seriously speaking. Na wewe unajua tukienda kule Juja tulikuwa tunanunua 3000. Saizi huko saizi ni milioni 2 na ni 50 na ni 40 by 80. Sasa hapa unasikia ni 850 na ni karibu na nini? Si ufanye mambo. Huh? I mean, sio madhi yangu peke yake, hata nyinyi madhi wengine wangu mko everywhere in the US. I mean, take the advantage. Let me speak to your brother. Nilikuwa naogelea madhi yangu. Unajua ananiwachiaga sana. So nikiogelea mama yangu, kuna wengine ananiambia, "Si pia si ni wazazi wako." And I like telling them, mimi siwezi warusha kwa shimo. So if I tell you what is on the ground, it is what is on the ground. Ukikuja hapa, watu wanakuja kuambia, "Eh, huko, huko nini siji? Wewe kuja. Najua uwezi kuja. Mimi nimekukujia. Nadaka kwenda maitu. Haina nyumba igeshi ingedhaira. Si gorofa. Biri za gorofa ziko hapa. Nikiangalia nyuma yangu kuna nyumba 1, 2 hata siwezi hizi za hesabu ziko nyuma yangu. Hapa kwetu ndio hakujajengwa kwa sababu ndio tuna launch hii project. Na ni yako itaanza. And you see what? If you start now, hata mawe materials za kujenga zinatoka wapi? Si zinatoka mawe inatoka hapa. Hapa chini like 3 kilometers away. Wow. When you get into Rero East, there's a hardware for every single thing that you need. So, I mean, this is the best time. And of course, you can give yourself 5 years. Useme, nimenunua hii project, nataka kujenga kimashonet yangu within 5 years. Ujegajege tu pole pole. Pole pole. Within 5 years, Greater Eastern Bypass yenye inaanza next year. Ishafanyika. Yani kumefuguka. Watu watakuwa nakuuliza, "Modu, ulinunua pesa gapi?" Hiyo diaragia. Kwa sababu ukiwaambia hawataamini. So take the advantage and you will never regret. And I say this, just like Mordecai told Esther, you don't know why God has put you there a time like this. Yeah. Kwa nini Mungu amekupa hii nafasi ukue na hizo dola zako umeweka kwa account? Ndio, na kwa nini tena Mungu amekubali unisikize? You know, kukuwa na pesa ni zako. Hiyo, that's one thing. Kufugulia hii video ukanisikiza mpaka nikamaliza is another thing. Na tena kusikia nikikuuliza hiyo swali, kwa nini umenisikiza? Is another thing. So those three things ukizileta into consideration, unakibia kwa bank, unapigia CEO, unamwambia nibukie hizo plot bili. Na wewe ambaye huna imani, huna pesa but uko na imani. Hiyo imani yako hata ni kubwa. Yesu alisema tukue kama mbegu ya kalitari. Zinaitagwa namna gani na kizungu? The mustard seed. I'm telling you guys, if you see a mustard seed, if you see a mustard seed and that is all you need to move that mountain to there, yes, you can just say,
I book that plot with 100,000 na mnikubalisha within those 6 months takuwa nimelipa and I'll tell you miracles will follow you. Amen. Otherwise, me I just say I don't just announce lands. Me na impact na kuimpact mpaka imani because I believe the day you'll build your house here, the day you'll get to your title, you will smile and say everything is possible. Otherwise, God bless you so much. And of course, kama wewe ni wa kutoka kule Kisii, haja gani ya kuwekwa na ndege hapa alafu uvuke masaa 8 Kisii. Kuja nyumbani. Si ndio hiyo? Na tunasema na JKIA ni hapa. Ndege hata zinapitaga hapa every time. Well, every time I'm coming from the US, naona gari inapita hapa, inapita tu hapa, inaanguka pale. So anyway, thank you guys. God bless you. Tunasema sisi ni Amara Realty for your peace of mind. Of course. Before you end, right. Before you end, what you said is very important. Yes. Step of faith. When you begin a journey, that is when God moves. As long as you've not started, there is nowhere God will go. Kabisa. Start the journey and God will move with you. Where there is no vision, people perish. Right. Start and you'll be amazed. Utalipa even before the time you said you'll finish. Kabisa. The other thing, we have been to so many places. We have advertised land. You've never mentioned your mother. Today you have mentioned your mother. Right. And for that reason, I will give her a plot here. Mlembe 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 nana furahia na baba nana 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 yele mte nene eh bali hivyo tu yele nana yele nana yele nana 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 na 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 na. Sasa mimi sijua hivyo ni gani, lakini najua ni ya kumshukuru Mungu. Venye imetoka, I go search for it. Sasa mazee, ukiwa diaspora, umepewa plot hapa. Itasoma Damaris Moreli. Yes. Wow. Hivyo is. Sasa simukue pia neiba sasa wa mazee. Hapa mazee, nitakutoa pande ile nikuleta pande hii. Amen. In Jesus' name. Amen. So let's get in 50 by 100. Yes. Na pala ilikuwa ni 40 by 80. That's a good deal. Thank you. And thank you. God bless you. Nimeshukuru sana. Kama sasa unataka kuwa neighbor ya Madhi, 0722-74-84-75. Ama upige ofisi 0721-26-00-00. Ama wende pala Gmail complex. Second floor. Next to Tia. Yaani unanifunza hivyo ya Amara na hamjanipatia mpaka sweta na shati ya Amara. Otherwise, thank you. God bless you. Mimi naitwa Jeremy Damaris. Amen.